Vipi kaka? Fresh. Kwa majina unajulikana kama nani? Kwa majina naitwa Richard Yaule, mkazi wa Sumbawanga. Gharama za mavazi yangu haizidi hata 1,050. Na nimejichola kwa sababu mimi ni Simba kindakindaki. Alafu vile vile mimi ni kamati ya ufundi kutoka Sumbawanga. Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba kamati la ufundi au benchi la ufundi liko fresh kabisa? Yaani lipo fresh. Mimi nataka nikwambia watu wanalala hawa. Wanalala mbili. Kama vipi? Tunaionaje siku ya leo ikiwa kama maazimisho ya siku ya Simba? Kwa kweli mimi naona yako fresh kwa sababu kikosi tu kama kikosi cha Simba walichosajili ni kipana. Wewe mwenyewe unaelewa, unadhani unaelewa kikosi cha Simba ni kipana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi yoyote ya kusema kwamba labda eti kuna mimi tutatokea kwamba tutafungwa. Tunashinda. Unaona? Kwa hiyo tunashinda kabisa yani. Unauzungumziaje usajili waliofanya Simba kwa ajili ya msimu mpya? Usajili waliofanya Simba ni kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ni kwa ajili ya klabu bingwa kwa sababu msimu utakuwa ni mgumu wa klabu bingwa kwa sababu vikosi vingi vimesajili wachezaji wazuri, lakini nadhani Simba tumejitahidi kwa uwezo wetu tulionao. Yep, tumejitahidi. Una usajili waliofanya Simba, unaona utaleta ushindani mzuri kwenye mechi za Afrika, kwenye mchuano wa Afrika? Yeah, nadhani utaleta ushindani mzuri na tutasogea mbele pale tulipoishia. Na kuhakikisha tutasogea mbele kwa sababu nadhani kikosi kimekamilika. Hiki kikosi ndio chukua tunakitafuta kija kicheze klabu bingwa kwa pale tulipoishia sasa. Unaizungumziaje Simba ya sasa na iliyopita? Simba ya sasa siwezi nikasema uongo. Simba ya sasa inaweza kuwa nzuri kuliko iliyopita. Okay. Unawaambia nini wapinzani wenu wa Yanga? Wapinzani bwana, cha kuambia ni kile kile. Ni kuwapiga tu basi kwa sababu wanasema wamechukua sio wachezaji kutoka Kongo, sijui si walitupiga tano, sijui sisi ila tuelewi. Tupige tano lakini tunakuja tunawakilisha taifa hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi wamechukua wachezaji lakini watapoteana tu. Yanga nadhani unawajua. Wanachukua wachezaji wazuri lakini wanakuja wanapoteana hapa. Unatabiri leo nani ataweza kutikisa nyavu? Kwa kweli wachezaji wanafahamika. Wanafahamika kabisa. Kama sio Chama, basi Luis Mixon Kagere. Unaona? Hao watu mimi na uhakika lazima ile nyavu itikisike. Unaweza kunipangia kikosi cha Simba kwa wewe, unataka kianze kikosi gani kwa maoni yako? Labda nitakipanga kikosi cha wachezaji waliopita, sio wa sasa wapya kwa sababu wa sasa wapya mimi siwajui. Ila kikosi naweza nikakupangia ambacho naweza kuanza. Bwana basi mimi nashukuru kwa time yako bro. Haina noma, haina noma mzazi.